mtazamaji wa Mbike TV. Hapa nimepata exclusive interview kama nilivyokuambia awali. Nimepata kuonana na msanii ambaye anafanya poa sana kwa maarufu kwa jina la Jack H. Wewe unajiuliza huyu ni nani? E bana, kama umeangalia vizuri mkono wa bwana ile ambayo anacheza cheza, video yapo iangalie kwanza. Vanessa, Victoria, Mary. Ni mwangu usimtaje huko. Ah basi. Catherine, Mariam, Sarah, Grace, Elizabeth, Esther, Janet, Anna, Glory, Jessica, Martha. I hope umeenjoy vya kutosha. Then tuweze tukapata mahojiano mawili matatu kutoka kwa Jack 8. Jack 8 inakuaje? Kama kama mzee. Pendo watazamaji wanasema kwamba hawajakuona. Hebu kwanza fua kofia kidogo. Baki watu. Kwa mimi jamani, mmeona huyu Jack 8 ambaye mmemuona kwenye video iliyopita hapo almost kwa mkono bwana. E bwana, vaa tu bwana. Inakuaje? Kama kama mzee. Shwari kabisa. Tumekuta Fly Luis amigo. Una nini hapa? Umekuja kuonyesha show ama kwa mdogo wako hapa? Hamna, hii ni shule ambayo mimi nilisoma. Bolevo. Kwa hiyo unapata mialiko kwamba ikiwa kuna event kama hizi nije kuperform nini ndo kama hivyo nakuwa ninatokea. Eh bana, kumbe hadi wachezaji na mzungumzia ambao wachekeshaji wanasoma. Eh bana, hakuna mchekeshaji ambaye hajasoma eh bana. Eh bana, kwa kupiga exclusive naye vipi? Vipi changamoto out of this unavyochekesha? Kipi ambacho ni una face changamoto kubwa sana? Changamoto ni nyingi, unakuta vifaa, unajua kamera inahitaji mabetu, afu kamera yangu naotumia ni mabetu ambayo sio rechargeable. Inabidi naumiza sana kichwa kwenye mabetu, unaruda kuedit shida, location ndio shida, ni mambo ni mengi yani. E bana, nimeambiwa kule na Mzimali behind the camera na mzungumza King Laser amepata message kutoka kwa mpenzi ama shabiki wa Mbike TV, anasema wala e bana, Jack 8 anaweza kuchekesha tu mpaka rekodi, anaweza kutuchekesha baba. Jack 8 anaweza kujibu message hiyo. Ah, kuchekesha baba anaweza, lakini naweza, ndio naweza. E bana, mchekeshe, anaweza kuchekesha, akuchekeshe e bana, kwa tuchekeshe kidogo. Siku nyingine, siku nyingine, siku nyingine. Bwana, na hope umecheka vya kutosha. Hata kama umesema siku nyingine, lakini umechekesha. Jack 8, unaona siku hizi kuna vitu vingi, especially nyinyi wachekeshaji, kwamba kuna vitu vingi ambavyo kila mtu kila siku anakuja na kitu chake. Wewe labda niseme tu, na hope na management yako. Umejipanga vipi na management yako? Ah, mimi na management yangu napenda kuambia mashabiki zangu na watu wangu kwamba kuna kitu kipya, kitu ambacho ni creative sana, kitu ambacho si cha kawaida ambacho kipo on process. Kwa hiyo soon tutakiachia, kitakuwa live kwenye media zangu zote. Hayuko mtakiona, mtanisupport na kukipenda. Maana kuna mtu anasema Jack 8 sasa ameishiwa, anaenda hadi kwa wanafunzi kuomba wamlike. Hiyo ni kweli ndani yake? Hamna, hamna. Hapa ni nyumbani, hapa ni nyumbani. Mimi nakujaga sana hapa kwenye sherehe kama hivi na kunakujaga. Eh bana, Harmonize nasikia wa kuposti sasa hivi, vile unaongea mwezi wa kuposti. Shout kwa Harmonize mzee uno. Uno. Eh bana, Harmonize umedisha sana. Huyu ni mmoja ambao followers wa Harmonize. Unaongeleaje Harmonize kujitoa na BCB? Ah, mimi kwa upande wangu sio mbaya katika hilo swala. Kwa sababu yeye kama msanii kaka akaangalia akaona bwana ni muda wa mimi kuwa peke yangu. Kitu cha msingi wa Tanzania tuache tu maneno. Tumsupport kwa kile ambacho anakifanya. Bas, shabiki anasema kwamba mimi nahitaji ni manage.
Unamjibu nini nataka kumbele jishabiki? Kwa sasa hivi, kwa sababu sasa hivi niko chini ya management, japokuwa sio strong sana. Sasa hivi naji kwanza kujipanga nini, muda utakapofika nitakuwa tayari kupokea kwa mbalimbali za management kama hiyo. Maswali 10 ya fast fast, unaweza kunijibu na chagua kijibu kimoja. Harmonize Diamond. Diamond. Magufuli Makonda. Magufuli. King Wise Mbike TV. Mbike TV. Niki Yobo, Bwani Studio. Bwani Studio. Ewana, medisha sana. Ewana, usahau subscribe, tulikuwa na mnyama mmoja. All the way from wachekeshaji. Na mzungumzia Jackie 8. Usahau subscribe. Ewana, zingua. Jackie 8, jimalise kwanza. Ewana, zingua.